mashaka mengi, lakini kuna yule anayotamani maisha unayoishi. Usikate tamaa kwa yale yote unayopitia. Usipe moyo kwa yale yote unayopitia. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Leo ni siku ya kupata wokovu wako. Maana Mungu mwanzilishi hana upendeleo. Mungu mwanzilishi ni mwema kila siku na kila wakati. Na ndio maana anatupatia kila siku kila wakati kuweza kuiona siku mpya. Maana mawazo yake juu ya maisha yetu ni mema. Mawazo yake juu ya maisha yetu ni mema. Tumshukuru kwa jinsi anavyokuwa mwaminifu katika maisha yetu. Maana yeye hafananishwi wala halinganishwi. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu kila siku na kila wakati. Asante Yesu. Kwa makofi na vigelegele. Tangaze habari zetu za Yesu Kristo. We are able to announce the one of God who came on earth wanadamu, to save everyone with their sin. Hallelujah. Hallelujah. Huyo ndiye tunamtangaza. That's whom we are announcing. Bado tuko duniani siku yetu hapa. Because you're on earth. Duniani tunapita. We are passing by. Tumewekwa hapa tunapita. We came here but we are passing. Hapa ni mtihani ni hapa. Hapa ni mtihani tunapita. It's just an exam that we are passing. Atakayeweza kuishi dunia hii. Who will be able to live on earth? Kumejaa maasi. That there are so many. Kumejaa maovu. There are so many evil. Kumejaa kila anasa. There are so many kinds of. Chuki zote ni hapa duniani. And everything on earth. Lakini upende akuchukiaye. And love one who hates you. Ujaliwe kupenda hata adui yako. And love your enemy. Ujaliwe kupenda hata kufanyie maovu. And love those who wrong you. Na hesabiwa umepita mtihani. You will be counted to have. Naingia mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Because in heaven we don't have all those words. It's peace up there. Hallelujah. Hallelujah. We have peace there. Hakuna vita hivyo. We have no wars. Hakuna kuchukiana. There is no hatred. Hakuna kutukanana. There is no abuse. Hakuna kuna njaa. There is no hunger. Hakuna mimi ni masikini. There is no poverty. Vyote vimewekwa hapa duniani. All those are ili ukiweza kushinda hayo. Once you are able to do all that. Hallelujah. Hallelujah. Uweze kutenda haki mahali hakuna haki. You do righteousness where there is uweze no righteousness. Kupenda ndugu na maneno yasiyo ya kupendwa. You love one who does wrong. Lakini to you. Lakini uwezeshe kumpenda. But be able tena to love. Tena kutoka chini ya moyo wako. From deep down your heart. Anasa zimewekwa hapa duniani. All those things that are not good on earth. Magesti ni hapa duniani. All the guests are on earth. Ulevi ni hapa duniani. And drunkenness is on earth. Na yote hayo yamewekwa na Mungu. And all those have been lakini placed uweze. Here. But be able kukaa hapa. To stay here. Na usiende huko. And don't go there. Na una mwili wa kwenda huko. And you have the body to go there. Umefaulu kuingia mbinguni. You have succeeded to go to heaven. Na Bwana Yesu alikuja. And the Lord Jesus came. Ukiamini. Once you believe. Na ukipenda. And you love. Akuwezeshe. He will enable. Maana yeye alikuwa na mwili huu. Because he had this body. Kama wako na wangu. Just like you and I. Hallelujah. Hallelujah. Na akaishi hapa. And he lived here. Hakutenda dhambi. He didn't do any sin. Ili wewe ukimwamini yeye. Once you believe. Akuokoe. He will save you. Akuwezeshe. He'll enable you. Hallelujah. Hallelujah. Kama yeye alivyoweza. Just like the way he did. Ndio anasema mahali pengine. That's what he says. Iweni watakatifu. Be righteous. Kama mimi nilivyo mtakatifu. Just like I am righteous. Tutakuwaje watakatifu? How can you be righteous? Kwa kumwamini Bwana. By believing. Maana yeye alikuwa na mwili kama wako because na wangu. He had a body like you and I. Damu zikawa zikitembea kama zako na zangu. And the blood was running like you and aliishi I. Aliishi hapa duniani hapa. He lived on earth here. Penye chuki zote. Where we have all hatred. Penye umaskini wote. Where we have all poverty, penye njaa, where there is hunger, penye kutukanwa, where there is abuse, penye kudharauliwa, where we have despising, tumewamate, and all
transgression and everything. Lakini hakuchukia mtu. But he didn't hate anyone. Akawa na amani na watu wote. He had peace with everyone. Hallelujah. Hallelujah.